Wanyarwanda wenzangu, kwa juma hii ya mwezi wa Februari tarehe ya 28 mwaka wa 2021, na waita nyote tumuombeye haki Ivona Idamange na wengine tunao wajua ambao wanahitaji haki zao. Wale ambao wako kwenye YouTube Umutware, tunawaalika kwamba tutakutana jioni saa 2 za saha ya Rwanda. Madame Idamange alipiga tarumbeta kutuita, akipuuza kile alichokiona chini Rwanda. Kama hali ambayo ilikuwa imefikia kama Ndabaga ambaye alituonyesha kwamba wana masikio ya viziwi. Alituonyesha kwamba wanaweza kumfunga mtume lakini hawaweze kufunga ujumbe. Simameni na kumuomba Mungu aokoe Wanyarwanda utawala huyu wa uharibifu. Tunatoa wito kwa mashirika ya haki za binadamu kuhakikisha kuwa maji hayapiti pwani. Umati wa Wanyarwanda wako katika hali ya shida isiyo ya kawaida. Tunatoa wito kwa nchi ziko katika eneo ambalo Rwanda iko, hata ingawa wanajua kinachoendelea huko mipakani zao. Muulize kwa nini Rwanda inafunga mipaka yake na kutishia biashara na hata kuishutumu kwa huduma za eneo hilo. Wenye makanisa na wenye madini waache kutizama tu na kujifanya kama mandege mengi. Waache kusimamia. Tunawaomba wakane habari mbaya kila inakapotokea huko Rwanda. Ivona Idamange hana hatia yeyote. Alituonyesha kwamba Wanyarwanda ni kama kondoo wasio na mchungaji asiyewaona. Kuna kosa gani kwa kusema hali yote jinsi ilivyo huko Rwanda? Tunaomba Idamange awachiliwe sasa na wafunga wengine kwa sababu ya maoni yao. Tunaomba serikali iachiwe wafunga wote wameshitakiwa kwa ajili ya mauaji ya halaiki genocide na itikadi yake, kwa sababu walisema kuna mambo haendeki vizuri serikalini. Idamange anaomboleza kupoteza wawatilika wa mauaji ya halaiki. Idamange aliomba kwamba damu ya Wanyarwanda isimame kumwagika. Na wakumbusha kwamba tarehe 28 Februari mwaka 2021 tutakutana hapo kwenye YouTube ya Umutware saa 2 za jioni kwa saha za Rwanda. Asanteni sana.